mkubwa ambaye alitamani kuwasaidia watoto wake wawili, lakini maisha yake yamegeuka simanzi na vilio nchini Kenya. Aliondoka nchini Kenya mnamo mwaka 2023 baada ya kupata kazi nchini Vietnam. Awali Margaret Nduta alikuwa anafanya kazi katika nchi za Falme za Kiarabu, yani Saudia, lakini alirejea nyumbani na kuendelea na maisha yake ya kulea familia. Lakini aliona kwamba anahitaji tena kwenda kutafuta maisha nje ya nchi, ambapo aliwatafuta maagent ambao huhusika na kuwatafutia kazi watu huko nchini Kenya, hasa mataifa ya ughaibuni. Kazi hiyo ya kumtafutia kazi ilitoa mikononi mwa Rishi Kamunge na John Njoroge. Rishi Kamunge ni agent ambaye kwa sasa ameondoka nchini Kenya baada ya sakata la Margaret Nduta kuzidi kuchukua sura mpya, huku yeye akitajwa moja kwa moja kuhusika na kumpatia madawa ya kulevya yeye pamoja na mpenzi wake John Njoroge. Rishi Kamunge anaamua kumuuliza Margaret Nduta kama ana visa ya kusafiria. Nduta alimjibu ninayo, na taratibu zikafanyika na mipango ikasukwa ili Nduta aweze kwenda Vietnam, huko ambako atapokelewa na mtu mmoja ambao anafahamiana na Rishi Kamunge pamoja na John Njoroge. Mazingira ya kuondoka nchini yakaandaliwa vyema, kila kitu kikakaa sehemu yake. Kabla ya kuondoka, Nduta alinunua begi lake dogo kwa ajili ya kuweka nguo zake, huku Rishi Kamunge akiendelea kuwasiliana na mwanadada aliyoko Vietnam kwa kushirikiana na John. Katika begi hilo ambalo alinunua lilikuwa dogo na la wastani, hivyo kwa mpangilio wa nguo halikuweza kutosha. Ndipo ambapo Rishi alimwambia, kuna begi kubwa hapa, nitakupa utaondoka nalo, ila kuna mzigo ambao nitaomba ukifika umkabidhi mtu ambaye atakupokea. Akapewa dola 1300 kwa kuwa Nduta hakufahamu kuna nini ndani, na yeye aliwaamini, hivyo akachukua begi na kupanga nguo zake pamoja na ule mzigo aliopewa akiambatanisha kwenye begi kwa ndani. Lakini kabla ya kuondoka, Nduta akapitishwa njia za chocho. Safari ilianzia Ethiopia. Alilazimika kuondoka na gari kutoka Kenya kwenda Ethiopia, huku akigharamikiwa kila kitu na Rishi Kamunge pamoja na John Njoroge. Akapewa simu na laini ya Ethiopia kwa ajili akifika kwamba afanye mawasiliano nao, na safari ikaanza kuelekea Ethiopia kwa njia ya basi. Nduta alifanikiwa kufika Ethiopia na alikaa kwa takriban siku 5, huku akiendelea kuwasiliana na Rishi pamoja na John Njoroge. Baada ya kutoka Ethiopia, akapandishwa ndege kuelekea Qatar, akafanikiwa kupita na kufikia nchini Vietnam. Kama wasemavyo Waswahili, usiku wa deni hauchelewi kucha. Akiwa katika uwanja wa ndege wa Vietnam akijiandaa kuelekea Laos, Margaret Nduta alifanikiwa kukamatwa, ambapo alichunguzwa na kukutwa na kilo 2 za madawa ya kulevya aina ya heroini. Ndoto ikageuka giza katikati ya kumaliza mchezo.